na mpenzi mtazamaji karibu tena ni kupashe kipi nimekuandalia katika chungu chetu cha kisiasa na ni kwamba katika uh, kipengele cha katiba uh, kila mkenya na haki na uhuru wakuweza kuandamana iwapo serikali ajaweza kuafikiana na matakwa yake na ikumbuko ni kwamba raila molo odinga hapo uh, majuzi aliweza kuandaa maandamano na wakenya wakaweza kujitokeza ili kuandamana ili serikali iweze kuweza kurudisha uh, gharama ya maisha chini lakini uh, mambo yakakwenda yasivyokuwa yalikuwa yanatarajiwa wengine wakauliwa na polisi ambao wengi wao hawakuwa wamevaa zile magwanda ama uh, zile uh, jenzi za polisi na kukakuwa na maswali chunguzima je katiba ya kenya labda ime e, ama wale polisi wamekeuka zile haki za mkenya ambazo zimenakiliwa katika katiba letu la kenya na upande mwingine tunamwona bonfas mwangi ambaye ni uh, mwanaharakati wa haki za kibinadamu akimtaka Jafet koome kujiuzulu kama eh, uh, ak, ak, akimtaja huyu Jafet koome aweze kujiuzulu akisema kwamba kuna polisi ambao ni majambazi na katika mtandao wa kijamii abon fosmwangi mwanaharakati wa haki za kibinadamu ameonekana uh, ama inspekta jenerali wa polisi jafet koome kujiuzulu kwa madai ya ukatili wa polisi katika maandamano ama wakati wa maandamano wakati wa mahojiano kwenye runinga ya citizen mwangi alis, alisikitika kuwa kama nchi hatutawahi kuwajibisha maafisa wa polisi kwa vitendo vyao visivyo halali basi ni kumaanisha kwamba mkenya yule aliyopigania haki yake na akapigania uongozi hataweza kupata uh, ile uh, haki yake kama vile ilivyonakiliwa katika katiba na uh, mwangi aliweza kunukuu katika mitandao ya kijamii akisema kwamba nadhani tatizo ni kwamba hatutawahi kuwajibisha polisi kwa matendo yao wiki nne zilizopita kumekuwa na fujo kumekuwa na mauaji mengi ya serikali ya serikali na nadhani maafisa waliohusika wanapaswa kuwajibika mwangi aliweza kupasha uh, uh, Jafet Koome na pia serikali ya William sami ruto ambayo inawapa uh, wanapolisi hawa nguvu ili waweze kupiga ama kutumia nguvu zaidi za kumweza kuwatawanya wananchi wakati wanapoandamana kulingana na mwanharakati huyo wa Kenya wengi wasio na hatia waliwawa wakati wa maandamano ya ku serikali chini ya uangalizi wa, wa, wa polisi mwangi alisema kwa anafaa kuwajibika hatua hiyo ya polisi na kujiuzulu utumishi huo aliendelea na kusema kwamba kuna paswa kuwa na mashtaka ya watu walihusika na nadhani jafeth koome anafaa kujiuzulu kwa sababu chini yake wakenya wasio na hatia ambao hawakuhudhurika hawaku waliuawa katika mauaji ya damu baridi mwangi aliamua viongozi ama aliwarai viongozi wa azimio la umoja One kenya coalition party kwa kuto, kukosa kumzuia kome kutuuliwa ama kuteuliwa kuwa, kuwa mkuu wa polisi fungua macho uyaone ndiyo maneno ambayo uh, mwangi ama face, mwangi mwanaharakati wa haki za kibinadamu aliweza kusema katika mitandao ya kijamii na pia aliweza kusema kwamba kulingana na naye upinzani ulifaa kutumia bunge kupinga uteuzi wa koome ikizingatiwa historia yake ya kukabiliana na waandamanaji kuna mwa, mwanagambo tapeli katika huduma ya polisi athriva baadhi ya watu walikuja wali na subaru ambayo haikuwa na namba na walikuwa wakifyatua risasi kila mahali nafkiri azimio wanashindwa kwa kutozungumza mambo haya bungeni azimio pia ilishindwa kumruhusu koome kuwa jenerali jenerali alidai bonfas mwangi ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu nami mpenzi, na mpenzi mtazamaji ama pia ufuatilizi wa kituo hiki cha bahari kenya je unafikiria vipi e, ile haki ama uhuru wa mkenya ambao umenakiliwa katika katiba labda e, a, imeweza kipengele hicho kimeweza kutolewa ama wakenya na polisi wanageuka haki ya wakenya wenzio kwa kuvyatua risasi wakati wanapoandamania haki zao nam tutazidi kukupasha mengi hapa ndani ya bahari news kenya usikose kusubscribe manake hapa tunakopa habari zote kwa muda unaofaa asante